على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهاري. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألفان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقائب تتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nawale wasiokuwa Waislamu nasema jambo sana. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana maulana sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baada ya kumaliza kumshukuru Mungu ambaye ametuongoza kwa Uislamu, Mungu ambaye ametufanya sisi kuweza kuona siku hii ya leo, kwa kweli tunabidi tuseme alhamdulillah. Baada ya hayo nashangilia, hakuna Mola apotekwa mjio kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Na ziada na amani zimwendee mwalimu wetu kipenzi chetu mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo tumekusanyika hapa kwa lengo la ndoa, na ndoa itaenda kunako misingi ya Kiislamu. Kama kawaida yetu, hatutuanzisha jambo lolote pasina kutanguliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni Qur'ani takatifu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى إنه كان حوباً
walichokitanguliza kunako familia ya mzee Ezekiel kwa ajili ya zawadi ya kumpa mama harusi mtarajiwa na si mwingine ni Bi Amina. Kwa hiyo mashahidi hao mtamomba Bwana Mnyonge aweze kusimama. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi ndio wakilishi wa ndoa hii kufuatana na harusi inayofanyika leo, na kwa sasa tunataka kwenda kumuuliza mtoto mwanamke na kisha turudi tuje tusibitishe hapa kwenye mko. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa hiyo tulikwenda Amina ni osaba amekubali kuolewa na Juma bin Kiza Ismail na Rusuku kwa mahari waliokubaliana. Na baada ya kusikia mashahidi wawili na sisi wote ni mashahidi, sio wao wenyewe wawili tu, sisi wote ambao tuko hapa ni mashahidi, ambapo kesho mkimwona baada ya Bwana Juma kuitwa baba harusi, kesho mkimwona anapita barabarani mtafika mnajua kwamba yule ni mume wa Bi Amina. Na Bi Amina mtafika mnajua yule ni mke wa Bwana Juma.
Kwa hiyo ndoa ya Kiislamu ni ndoa ambayo haichukui hata dakika 20. Dakika ndogo tu ndoa inakuwa imekamilika kwa misingi ya Kiislamu. Hivi tu punde tutaanza kumuita baba harusi na tutaanza kumuita mama harusi kwa dakika ndogo tu hapo. Kwa hiyo pasina kupoteza muda, acha nimkaribishe aliyewakilishwa awe aje kuwa wali wa ndoa. Na haki, na wali wa ndoa akimaliza kazi yake, ndoa ya Kiislamu inakuwa imekamilika. Kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, la nikah illa biwali wa shahidaini al-adl. Hakuna ndoa, anakataa Mtume Muhammad, hakuna ndoa inaweza ikafanyika wa ila papatikanike wali wa ndoa na mashahidi wawili. Mashahidi wawili wameshatoka hapa, kinachofuatia ni wali wa ndoa. Na ndoa inakuwa imekamilika. Kwa vile sisi Waislamu hatujikorogaji kunako mambo makubwa makubwa, ni mambo madogo tu na mambo yanakuwa yamekwisha. Kwa hiyo wali wa ndoa si mwingine ni Sheikh Nduimana Acheni Sefu. Anakaribishwa akae hapa, na baba harusi mtarajiwa ni kijana Juma Kiza, naye anakaribishwa akae hapa pembeni ya wali wake. Akimaliza hapa maana yake anafika, anaitwa mume wa Bi Amira. Kabla ya kumpa microphone wali wa ndoa, itabidi tusome khutbatul haja, nazo ni aya 3 tu. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu al-mawla tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. بعد هايو تنمبا ولي ولوى إلي أوزي مكبزي وانا جمع انكواكي ومجال الله سبحانه وتعالى, فليتفضل المشكور. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mimi bwana Nduimana Acheni Sefu nimepewa idhini na familia ya mzee Ezekiel kuweza kuchukua nafasi hii ya kuweza kumuoza binti wake Amina Nio Saba. Bwana Juma, mimi Acheni Nduimana nilipewa idhini ya kumuoza Bi Amina Nio Saba kwa mahari mliokubaliana. Bwana Juma Kiza, umekubali?
Mimi Bwana Kiza Juma nimekubali kumuoa binti Amina Niosawa Ezekiel kwa mahari tuliyokubaliana. Umekubali? Yes. Mimi Bwana Juma Kiza nimekubali kumuoa binti Amina Niosawa kwa mahari tuliyokubaliana. Umekubali? Mimi Bwana Kiza Juma nimekubali kumuoa binti Amina Niosawa kwa mahari tuliyokubaliana. Takbir. Ambao unatakiwa, ambao alitupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaka mwanamke, nenda kwao, omba, toa mahari,
wazazi waridhie umchukue, huyo ndio utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu. Lakini kama utaruka ukuta ukapita mlango wa nyuma, basi utakuwa umefanya madhambi. Kwanza utakuwa umekosea wazazi wako, hivyo hivyo utakuwa umekosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitendo kilichofanyika leo ndio sheria ya Uislamu inavyotaka, kila kijana wa Kiislamu atakapotaka mwanamke basi afike kwao na amuombe kwa wazazi wake na wazazi waridhie, na atoe kile ambacho atakubaliana, kisha apewe mtoto huyo mwanamke kwa raha kama tunaiona hivi sasa. Watu wote hapa wamefurahi baada ya bwana Juma kukabidhiwa mke wake Bi Amina Niosa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, fantihu ma tabalakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', oweni wanawake mnaowapenda, oweni wanawake mnaowapenda kama una nguvu piga wawili, kama una nguvu za ziada piga watatu imawali, lakini kama utaufia huna nguvu, basi wao mwanamke mmoja kwa wako watakuwa wamekutosha. Hali maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tanakahu takatharu inni ubahi bikumul umami yawmul qiyama. Uwaneni Waislamu, mkioana mtazana, na mkizaana mtakuwa wengi, na mkiwa wengi basi mtajigamba kwa wingi wenu hiyo siku ya kiyama. Kwa hiyo Muislamu katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametuhimiza kuoa, sio kusozeshana. Katika Uislamu kuna kuoa, hakuna kusozeshana. Ukisozesha mtoto mwanamke unapata laana ya wazazi, na hivyo hivyo unapana utapata laana ya Mwenyezi Mungu, na ukifa katika hali hiyo utakuwa na sehemu mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume akawaelekea vijana akamwambia, ya mashara shabab limastata minkum albaa falyatazawaj. Enyi kundi la vijana, na mimi nawaelekea na vijana ni wengi hapa, enyi vijana mwenye nguvu katika nyie wa kukutana na mwanamke na kaona uwezo wa kumlisha na kumvika, basi aoe. Lakini kama atakuwa amekosa nguvu moja, Mtume akasema basi mtu huyo kila siku kwake awe anafunga au anashinda na njaa, sababu atakuwa anapokuwa ameshinda na njaa itamfanya macho yake afanye nini? Kutazama chini, hata kwa kutazama watoto wa watu, wanawake wa watu, mabinti wa watu. Ila ukishindwa kutazama chini, ukishindwa kufunga na wewe una uwezo wa kumlisha mwanamke na kumvika, basi ni jukumu lako wewe kuoa, huna sababu yoyote. Na hususan tuko hapa Marekani, kijana unafanya kazi, unapanga nyumba, ukiambiwa kuoa unasema bado mimi nipo kwanza kwanza. Sasa upo mpaka lini? Kwa sina uwezo, hicho chumba unachokilala na kitanda unachokilalia na chakula unachokula, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha kwamba chakula cha mtu mmoja kinawatosha watu wawili. Kama unakulaga dala kumi wewe mwenyewe, hata ukimwoa mwanamke mtakula dala kumi hizo hizo. Kama unakulaga 20, basi hata ukimwoa mtakula 20 hizo hizo, sitawatosha. Kwa hiyo hakuna sababu ya kijana wa Kiislamu kushindwa kuoa, na hususan akiwa hapa Marekani kwa hoja kwamba sijapata uwezo. Uwezo unao. Huyo huyo uwezo ambao unakufanya kwenda kuruka uwa za watu, basi huyo huyo uwezo ukufanye kwenda kutaka posa kwa wenye mtoto, na ili uweze kumuoa uishi kwa amani na raha. Mmoja katika watu wa adabu anasema katika maneno yake ya busara, anasema alhubbu haya, maisha ni mapenzi. Mtu huwezi kuwa na maisha kama huna mapenzi. Akaendelea akasema, mtu yoyote atakayepatia kupenda, basi mtu huyo amepatia maisha yake. Ukampenda mwanamke na pale ulipopenda ukawa umepatia,
basi wewe umepatia maisha yako, una raha katika dunia na kesho mbele Mwenyezi Mungu akikujalia utakwenda kupata raha. Na ukikosea katika kupenda, hao watu wengine wanasema ukikosea katika kupenda umekosea maisha yako. Wewe utakuwa na taabu, ukaenda kazini, huwezi kurudi nyumbani. Ukirudi nyumbani shida nini? Ulikosea, ulipenda sehemu ambayo sipo. Kwa hiyo katika kuoa tuhakikishe tunapenda sehemu ndipo. Na katika kuolea mabinti wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, hakikisheni huyu mwanamume ananioa pale ni sawa sawa. Msikurupuke katika kuoa au kuolewa. Kwa hiyo mapenzi ni maisha. Mapenzi ni maisha. Ukiyapatia, umepatia maisha. Hawa ni watu wa hikma, wamesema maneno haya. Hivyo hivyo, kwa kuwa muda ni mchache, Bwana Juma umeoa. Umeoa. Na katika kuoa, wewe una haki kwa mke wako. Na hivyo hivyo mke wako, jini yosaba, ana haki kwako. Ukinyima haki yake umemdhulumu, na ukifa Mwenyezi Mungu atakuuliza. Na hivyo hivyo Bi Amina, una haki kwa mmeo. Ukinyima haki yake wewe umemdhulumu mme wako, na ukifa mbele ya Mungu utaulizwa. Kwa hiyo haraka haraka, acha nizitaje haki hizi. Haki za mke kwa mume wako. Jambo la kwanza, umtii mume wako. Jambo la kwanza kwa mwanamke. Kwa wale walikuwa wafahamu na wafundisha, na kwa wale ambao wanajua basi nawakumbusha. Jambo la kwanza, mwanamke inabidi umtii mume wako. Kwa jambo lolote lile atakalokuamrisha ambalo haliendi kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya kutii? Kutii ni kufanya kila anachokitaka mume wako, kwa kuwa sio madhambi kutifanya. Na kuacha kile alichokataza mume wako, kwa kuwa sio madhambi kukiacha. Huyo ndio utii. Na ukenda kinyume unapata laana. Nini maana ya laana? Laana maana yake unapofanya jambo linakupunguzia thawabu zako mbele ya Mungu, linakuongezea madhambi. Kwa jambo la kwanza, Bi Amina, katika haki za mume wako lazima umtii Bwana Juma. Kule kwa mzee Ezekiel umeshatoka, hivyo kwa mzee Juma inabidi umtii mume wako kwa kila kizuri atachokuamrisha. Jambo la pili, usimnyimi godoro mume wako. Nafikiri ni watu wazima. Usimnyimi godoro mume wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mwanamke ambaye atakayemnyima godoro, atakayemnyima tandiko, atakayemnyima kitanda mume wake, basi mwanamke huyo hulaaniwa toka usiku huyo mpaka kunapopambazuka alfajiri. Na nyumba kishazidi laana, inakuwa na giza, kwa mambo mengi yenu yataharibika. Kwa hiyo katika haki za mume wako usimnyimi godoro hata kama umekasirika. Jambo la tatu, huna ruhusa kutoka nyumbani kwako isipokuwa kwa ruhusa ya mume wako. Unataka kwenda kule kwa mzee Ezekiel, mwambie Bwana Juma leo nitakwenda kuwaona wazazi, akupe ruhusa. Yuko kazini au yuko mbali, pigie simu, omba ruhusa. Ukitoka bila ruhusa, kila tambo moja unapiga au hatua moja unapiga, unapata madhambi 10 na unafutiwa mema 10. Kwa hiyo jambo la tatu, usitoke nyumbani kwako bila ruhusa ya mume. Jambo la nne, katika haki za mume wako, usimkaribishi nyumbani kwako mtu yoyote ambayo
unafahamu hapatani na mume wako, hata kama ni ndugu yako. Unajua huyu na mume wangu hawaelewani, usimlete nyumbani kwako, sababu ukimleta nyumbani kwako mume wako atakasirika na itakuwa mwanzo wa kuvuruga nyumba yenu. Kwa mume wako kwambia fulani sitaki kumuona hapa, tii amri yake, kama tulivyokumbusha kwamba katika haki za mume ni kumtii katika yale ambayo anakuamrisha, ambayo sio madhambi. Jambo la tano, usitoe kitu chochote ambacho ni mali ya mume wako bila ruhusa yake. Usitoe kitu chochote nyumbani kwako ambacho ni mali ya mume wako bila ruhusa yake. Mfano, jirani anakuja kuomba sukari, ukachukua kilo mbili ukampa, ni jambo zuri, lakini kama sio ruhusa ya mume wako, wewe unapata madhambi. Mume aliyenunua ile sukari anapata thawabu mbele ya Mungu. Kwa usitoe kitu chochote nyumbani kwako bila kumshauri au kumwomba mume wako. Jambo la mwisho ambalo ni sita, katika Uislamu kuna ibada, kuna ibada za faradhi na kuna ibada za sunna. Kwa usifanye ibada yoyote ya sunna. Mfano, kuamka usiku ukasali, lazima muombe mume wako ruhusa, sababu wewe unaweza kuwa unataka kusali, yeye anataka kitanda. Kwa muombe mume wangu leo nataka nisimame mbele ya Mungu kumwomba Mungu. Akikubalia swali, akikatalia usisali. Mfano, kuna funga za sunna, leo mimi na somo mmeoko kwenye bali, muombe ruhusa. Kuna ibada za itikafu, usoni mwezi wa Ramadhani wote wanataka kwenda msikitini, usiende msikitini bila ruhusa nini ya mume wako. Akikubalia nenda, akikatalia ikaa. Ukifuata maneno haya au haki hizi za mume wako ukatekeleza, kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu, alivyotuambia Mwenyezi Mungu na akatufundisha Mtume Muhammad SAW, utakuwa umepatia katika kupenda, nyumba yako itakuwa ya raha mustarehe, waswahili wanasema hivyo. Hivyo ungekuwa bwana Juma, na wewe una haki zako kwa mke, haki za mke wako, za mke wako kwako. Moja, mlishe kile utakachokula. Maana yake kwamba mlishe kiasi ya uwezo wako wewe. Na jambo la pili, umvike kile utakachovaa. Mfano, kuona hapo umependeza na basi dala 500, basi na mke wako avae basi dala 500. Ukivaa jinsi ya dala 40 na mke wako avae dira na dala 40, mwote mwende sawa sawa. Ukivaa 200 na wewe mpe siperi wansi ya 200, ndio mtakuwa mkwenda sawa sawa. Hiyo ni haki ya mke wako. Na tatu, umlaze pale unapolala kwa kiasi ya uwezo wako. Unaweza kupanga dela nyumba dela 1000 na alale mwenyewe, sababu haki ya malazi katika Uislamu iko kwa mume. Mume lazima agharamie malazi ya mke wake, hata kama mke ni tajiri. Mfano, na nyumba akikupa kwa kheri, alhamdulillah, umekuwa umepata kheri. Akikataa, lazima wewe upange nyumba, sababu wewe ndio mume. Mume ndio kichwa cha nyumba, lazima upange nyumba umlaze. Hizi ni haki zako za mke wako kwako. Ukiyatekeleza haya, basi utakuwa na raha katika dunia na uende kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ukapata raha, sababu mwisho anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa machache haya, na Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yenu. Amina. Na Mwenyezi Mungu awape kheri katika nyumba yenu. Amina. Na Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki katika nyumba yenu. Amina. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa vizazi vyema ambavyo vitakuja kupigania Uislamu. Amina. Na Mwenyezi Mungu awajalie muwe watu wazuri, wapole na watiifu kwa wazazi wenu. Amina. Kama Mwenyezi Mungu awape mema katika dunia na akhera, na akhera awape mema, awakingeni na adhabu za kaburi, hivyo hivyo awakingeni na adhabu za moto wa jahannam. Amina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kusikia mawaidha ya ndoa, nawaza tunaenda kufika mwisho. Kama jinsi nilivyozungumza mwanzo, ndoa ya Kiislamu haiwagi na mambo marefu, lakini tuelewane wakina baba na wakina mama. Lakini mimi mara kwa mara ninapanga niko kati kwa kati, lakini kwa vile niko mwanadamu, kuna yale ninapatia na kuna yale ninakosea. Aliyekuwa anatoa mawaidha ya ndoa amezungumza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kusema kwamba akimlingania mama harusi, hadithi hiyo inasema kwamba amelaaniwa mke ambaye atakayetakwa na mume wake alafu akakataa. Amelaniwa tangia usiku wote mpaka alfajiri. Sasa twende kunako upande wa kina mama, au nende upande wa kuwasaidia wa kina mama. Swali linakuja, je, na mume naye akikataa analaniwa vile vile au namna gani? Najua mtaitika Jibu langu, alitokuwa amelaaniwa na yeye, lakini atakuwa amefanya makosa na yeye kukunyima haki zako na wewe, kwa sababu na yeye kuna haki kwako wewe, kama jinsi Uislamu unasema. Mtu wa kina mama, si ndio hivyo? Ndio. Haki kwa haki, si ndio hivyo? Haya, kwa kumalizia, acha nimkariki. Haya, kwa kumalizia, acha nimpe Sheikh Acheni atusomee dua fupi tu kwa kuibariki ndoa hii, alafu tukiwa tumeondoka na muda ndio kama umekwisha hivyo. Haya, kwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Mwenyezi Mungu tunakuomba uibariki ndoa hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah uweze kuwajalia hawa ambao wametukusanisha hapa, Bwana Juma na Bi Amina, ndoa yao iweze kuwa ni ndoa yenye raha ambayo haina karaha. Mwenyezi Mungu tunakuomba utie mapenzi kati yao na huruma. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaruzuku watoto wengi ambao watakaokuja kuwasaidia wao na kuwasaidia wale wote ambao wanaowazunguka na kuinua jina lako. Mwenyezi Mungu tunakuomba uhifadhi pia na sisi ambao tumekusanyika hapa, tunakuomba ya Rabbi ya Karim. Kuna wale ambao wametoka safarini huko mbali, tunakuomba kama jinsi uliowafikisha kwa usalama, tunakuomba ya Rabbi uweze kuwarudisha majumbani kwao kwa usalama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi uwahifadhi katika safari yao, uwatilie safari iweze kuwa safari nyepesi ambayo haina matatizo. Kwa huruma wako Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is your wedding day, a special day for you, so rejoice and celebrate this unity of two. Sitting
listening, waiting patiently for his bride. No matter how hard he tries, he can't hide it, what he feels for her inside. Change your mood and start smiling, 'cause we're here now to enjoy. Karibisha familia yake ya kaka yetu Juma kuingia mahali hapa mara ya kwanza kabisa.
Double mix, tupate mziki. Chef kutimie maripola. Karibu, karibu, familia, karibu. Iji, tukine kibitu. Mapapia ru. Iji, tukine ramana bitu. Abatulisa. Wanapoingia pole pole, wanapoingia pole pole yao. Pigeni vigelegele. Lou shambale, lusiku lawuya. Mama nobitu. Masika emos. Iji tu kina kemi tu. Iji legana ti pasi. Iji legana. Wanna, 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 wan
wakina dada wanatesa kwa Marido. Twende, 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 teza Marido, teza. Na wakina baba jamani, wana watu wa Jerusalem waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Jerusalem, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na wanakuja kusudi, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku wakiimba wimbo huu.
na bado. Bas, baame, bado yetu wanakuya, baraji. Sasa ni wakati ya kukaribisha tunaanikia wetu, our princesses, our queens. Ladies and gentlemen, the bridesmaids and the bride herself, the queen. Jamani tusimame tumkaribishe mtoto wetu. Mtoto wetu anakuja. Lolo! Bagaraji. Ambia jirani yako anakuja. Yeah.
Let me have this pleasure. Many nights are up.
siku ya kwanza kukuona kwa macho sana yoni ni amanie sasa kuta ni joni kukusia I feel we might jambo la heri. Basi kwa hiyo hatutataja kila mtu kwa jina lake, lakini tunasema kwa nyinyi wote ambao mmekuja kutuunga mkono kwa siku ya leo, karibuni. Asante. Mimi na mabwana, kwanza karibuni kama nilivyosema, na napendeza nyote mtakao pande huku, yale mnanacho huku na mwananga, na nikiangalia hapo pande wangu bala sababu kule tunamtoa Juma. Basi acha nishoe nafasi hii, nataka nikaribishe pande zote mbili. Ningeomba mkuu wa familia kutoka kwenye upande wa familia ya mke na familia ya mume kwa neno ama speech kwenye kitabu cha jambo. Karibuni sana kualika navyo au kuandika majina vile vile, kama mtu aliandaliwa kutoka kwenye upande wa mwanamke na kwa upande wa mume. Basi tafadhali karibuni hapo kwa ajili ya neno fupi tu
less than 5 minutes. Tashukuru sana. Ndiyo, nawaza mtanichoka kwa sababu nimesimama mara nyingi. Turu ya kwanza nimewakilisha yule ambaye alikuwa hayupo, na huyu ndiye wajibu wangu sasa kwa ngambo hii. Nawaza siku ya leo sio siku ambayo hatifahamu, ni siku ilikuwa tumeitarajia na tukua tunaingoja kwa hamu sana. Na kwa hiyo tumekuwa na wageni wetu ambao tulikuwa tumepana ahadi ya kuwa tutakutana siku ya leo, na ndio sababu tuko hapa. Na kama vile mwenyeji wa hapa kwa siku ya leo, ningependa kumkaribisha mzee mwenzangu ambaye ameongoza huyu msafara. Appointment yetu ilikuwa ni hapa kwa siku ya leo na kwa saa kama hizi, na nimemwona tayari amefika. Nitampa neno ambalo amekuja nalo kwa maagizo ambayo tumekuwa tumeagana kwa siku ya leo tukutanie hapa tuongee na tuelewane, tuyamalize yale ambayo tumekuwa tumepatana mimi na yeye. Asante, karibu mzee mwenzangu, karibu baba. Asante sana. Nashukuru kwa sababu hiyo kwa kunipa nafasi, na naweza kusema kwamba kwa Mustafa wengine kuna nao hapa, tunasema jambo kwa wote. Jamani, tuitikie, watusalimu. Musitike, muitike, tutaongea. Ndio. Kwa kweli mshayamaliza. Naona sina la kuongea, mshayamaliza. Bana, nakumbuka siku moja ulifika nyumbani. Nasema kwamba jamani, hapa mtoto wangu inaambia kwamba nilipata kikwa, nilipata mpenzi hapa. Wakati tulipofika tuliongea kama wazee, tukamalizana, tukapangana ahadi. Na hiyo ahadi tuliopangana naona kwamba inaendelea vizuri, lakini bila kusahau mimi kinywa changu kinaongea, lakini neno linaezekia. Neno ni Ezekiel alinituma. Na sisi wote tuko majirani hapa. Na tunaweza kusema kwamba kuna yetu kambali sio wengi. Na mnaweza mkaujiuliza mbona Ezekiel alinituma wapi? Kwa tunaona mke wake. Nisiwashangaze kwa sababu mimi na historia ya Ezekiel haijamruhusu kusindikiza mtoto wa kike anapokwenda kuolewa. Asante. Asante kwa hiyo. Na bila kuwakawiza, ulikuja nyumbani tukaelewana, tukapana ahadi ya kwamba leo kama ni ngumi, kama ni kucheza, kama ni kufurahi, tukutane hapa hapa tuambiane ukweli. Kwa hiyo Ezekiel amenituma kwamba nije kutimiza ule ukweli wenyewe ulioongea siku hii. Na kwa sasa hivi chenye kimetuleta hapa, kama unaona umati wa watu, naona unashangaa, pengine unaona sura zingine ziko tu za wageni, usishangaa. Tumekuja kukukabidhi jiko lako mchana kweupe. Jameni, tushangilie jameni. Na tumekuja na familia, ila hata siku nyingine Ezekieli kama hayupo usije kuuliza sema kuna ahadi nilijana na Ezekieli hakuitimiza. Hapana, leo tunakuja kukukabidhi mkazana wako, maana jipo lako mchana kweli. Asante sana. Sina mengi ya kuendelea. Kwa hiyo hilo ndio hadi tulio ya tulio pana na tumekuja kuitimiza. Asante. Sawa mzee, baki hapo kidogo. Haya mzee ameongea ni kweli kabisa. Nimeshughulika siku nyingi nikipanda nikishuka na kijana wangu kwa hii hali ambayo mnaiona leo. Lakini napenda kumshukuru mzee wangu hapa kama vile anamwakilisha Ezekiel. Tumeongea sana na mzee Ezekiel, na ahadi ambayo tumeongea na Ezekiel tulipana appointment ya siku ya leo
ya kuwa tukutane hapa tumalize yale ambayo tumekuwa tumeagana. Na ni kweli kabisa naona kama ni mtu mzuri ambaye anachunga ahadi na kuitimiza. Hana unafiki ndani yake. Lakini kabla nitahakikisha vizuri kabisa, nitamuuliza kijana wangu kwa sababu unajua ndio hivyo tena. Ningemsi kijana wangu kule Juma asimame na mke wake pale ambaye wamekuja kutukabidhi kwa siku ya leo asimame. Juma, sijui kama kuna mikrofone nyingine pale wamempokeza. Jamani, protokole mpokeze mikrofone ili nisikie Juma atanambia nini. Juma, najua nimetembea sana na waza siku ya leo nitapumzika. Nimechoka. Na waza na wewe leo utatulia, hata na mimi roho yangu itatulia. Mzee amenifikishia hadi ya leo. Nilikuwa nataka unihakikishie kama mzigo wako umefika salama. Najua kwa mzee Ezekiel ana mabinti wengi. Inawezekana kuwa amekutumia yule ambaye wewe haukumchagua, na kwa furaha nyingi ya utizami vizuri, kesho utarudi kunambia mzee, utarudi kunambia asubuhi mzee, ule mzigo sikuangalia vizuri, kumbe wamebadilisha. Nataka uhakikishe mbele ya watu ya kuwa na mzee yeye na ushuhuda ya kuwa huyo mzigo ni yule ambaye umechagua. Juma, nauliza ni wewe, nipe jibu. Nianganie kwanza. Ndoye. Aha. Kwa nani? Ni yeye. Ndio. Sawa kabisa. Sisi nashukuru sana kwa uaminifu ambao nao. Najua tuna vijana wengi. Kesho ukiona mwingine kijana wangu anatembelea kwako, ujue kama mambo yatakuwa mazuri kama haya tulio nayo kwa siku ya leo. Asante. Ya, nashukuru sana kwa sababu mlikubalia kwamba nimeleta muhusika. Ndio kwa nashukuru kwa hiyo. Na kwa hapo usichoke tu. Unapopiga jicho hivi, eh bwana. Kipiga tusimalizie macho kwa tu hivi. Hata napendeza kweli. Zangalia napendeza. Na ukija tu usiwe na wasiwasi. Fika, hatuna wasiwasi na mtu. Asante. Usijibague kamera yako, usijui mimi ni nani, mimi tunataka mtu tu na tuelewane naye. Asante. Asante. Jamani, makofi kwa wazee wetu. Asante sana wazee wangu. Kweli tumefurahia. Asante sana. Vijana nyie hapa, mmesikia maneno mzazi sema kuna wengi huku. Lakini cha kwanza tunyoma nywele. Mzazi sema tuchagua, lakini tuchagua nywele. Ah!
kabisa. Karibu sana. Naam kabisa, na shukuru sana. Nisi umeuliza, hiyo inamaanisha kuruka kama ndege. Au kama nyaja bird. Okay, so this bird inaruka, na sisi tunacheza hiyo wimbo inaruka hivi. Ndio maana yake. Asante sana. Kwanza kabisa ninawashukuru kina mama wa Fulero wote wenye mko hapa leo. Niliwaona wengi huko wakati nilikuwa huko, lakini hapa naona mko wachache. Wengine wameenda wapi? Hawajafika. Hawajafika. Wenda kwa sasa. Hao wamechelewa, wameharibu mpango. Mungu awajalie na wao wafike. Ndege yao ilaribika. Kwa sababu hata na sisi naona mambo ndio bado. Hivi tusije tunaanza. Basi kwa majina naitwa John Bebe Mihigo, na mpaka majina yangu zote. Na mimi ni mwenyekiti wa Wafuliru wote hapa Marekani yote. Na huwa ninashukuru sana, na ninatoka na furaha sana ya kusema ya kwamba wakati ninaona vijana wa Kifuliru wanaoa ni jambo la cha sana. Wafuliru oye! Huwa ninasema kwamba nikiona kwamba kijana au vijana wa Fuliru wanaoa na kuolewa, huwa ninafurahi sana. Hakujapita mwezi tulikuwa wapi hapa? Buffalo. Vijana wetu tena walioana huko, tena nikasema ilikuwa ni super marriage, tena ilikuwa tena Mfuliru na Mfuliru wengine.
na ninashukuru kwa sababu niliona watu wote waliwasili pale. Na leo tena vijana tumeruka, wafuliwa wamevuka mpaka hata na mpaka. Sio hata Kongo tukavuka mpaka wapi? Burundi. Mfuliwa wamevuka mpaka wapi? Burundi. Kumaanisha tuko very powerful. Strong. Mimi ninasema tena hongera vijana wetu wafuliwa wote kwenye muko, kila siku nawaambiaga ukiona nyumba ya mfuliru yoyote hapa Marekani, mfuliru awaye yote hapa Marekani ambaye ako na binti ambaye umependa kuoa, nasemaga hiyo milango iko wazi, ingie hapo bila wasiwasi, gonga nyima kwa kufungu, kwa kukataa kufungua mlango, piga simu, namba yangu iko 24/7 open. Nitaenda kwa hiyo nyumba mimi kama kiongozi Marekani yote, na nitakuta kwa nini hapo. Sababu hii imegonjwa kisi wamesema hivi. Corona wao iko na corona, nikwambia vipi? Chukua hii hapa. Kwa hiyo sasa inakuwa hivyo. Wale vijana ambao ni masingo wa kudero wenye hawajao. Hakikisheni tuko na wamama wamezaa, wabinti wazuri sana wafikiri wapo. Hawa mama wote mnawaona hapa na wengine wapo, nimesema walikuwa wengi hata wengine hawajakuja. Wote wamezaa wabinti wazuri. Rudia tena kapata kusikia. Narudia nasema wavulana wote wa Kufuliru Marekani nzima. Kwenye Mungu hawa mama wote wamezaa wabinti wazuri. Ehe. Kwa hivyo wachache kushinda mko mnasumbuka mnarandarana mnatakataka. Gonga mlango ukupatika nyumba yoyote ile unataka. Wakikataa kufungua niambie. Kwa sababu mimi niko na access kwa kila nyumba ya Kufuliru hapa Marekani. Niko na access nikiingia hapo atafungua. Kwa hivyo nashukuru sana kamati ya Kufuliru ambayo imesaidia kuorganize huu mkutano kwa sababu leo hii kama tuko tunaona tunasherehekea, tunakusanyika tuko wengi hivi, bila shaka Wafuliru wamefanya kazi kubwa. Hata wakina mama wenye mko mnaona hapa wamefanya kazi kubwa sana, ili kwamba sherehe iweze kufanana jinsi inafanana hivi. Hivyo basi ninashukuru sana kamati nzima ya Wafuliru hapa Marekani. Tuko wengi, siko peke yangu, tuko wengi ambao tunahudumia kwa kamati, na niko naona wanakamati wengi pia hawajafika, lakini niko na baadhi yao hapa hapa kwenye niko hapa. Thank you.
stay here. Stay here. Subiri, subiri. Hii makuta itatosha. Come with. Pata, welcome to the ball. Dio. Nipate, Christian Dioro. Dio, Dioro. Better chain, like a man, like a man. But Halo. Sasa. Natani karibishe. This one, I love this one. Yamani. Mitafanya tu kakaina flani wale leke hapa mkoni kidogo. Huu wakati mtaojua wenye. Mnajua kila kitu tunaendeka mduara, tunapiga tu hizi. Wewe. Mnajua eh? Ati shosteleni shosteleni pendeza pendeza. Halo. Kama kwenye mjarabu mwenzako. Kwenye jamani. Wapenda mjarabu jamani wako wapi? Wako ule mda wenu. Vidole vitatu tu, vidole vitatu. Hey! Jamani wewe. Sasa. Kiuno chako mwili wako. Aha. Sasa.
We'll be right back.
Yes. Il m'a fallu cette vie.
la chérie, va t'embrasser le copain, ma pas calé tout. Sky, she is worth more than diamond. She is worth more than silver. Special kind of woman. Oh yeah, imamaya bwabaya ngozi chuku. She's a virtuous woman. Makanezi mwanyi diuko. Oh yeah, imama ya bwawaya. Yeah, ngozi chuku bunkeya. She's a virtuous woman. Makanezi mwanyi dioko. She is very strong, a woman of dignity. She is prayerful, a woman of substance. She is so blessed, her beauty na evidence. Ogoni dima na kuno dia niru. Obidia, yeah. Niliwambia toka China inatoka China. Ili safiri mama. Yeah. Jiti, Jiti, come on. Jiti, Oh yes, we let him akasi. Nanya kolo kolo ya, poto vota ya. Mampaka, mampaka ni kolo ba mama bilenge. Nizide, ya kutongo na chito yo ya bukosi. Yeah, yeah, yeah. Encore! Kiti ya bukosi na oh yes, we let him akasi. Nani? Nanya kolo kolo ya, poto vota ya. Mampaka, mampaka ni kolo ba mama bilenge. Nizide, ya kutongo na chito yo ya bukosi. Swata, swata.
Jamani tuendelee na traffic. Jamani tukamaliza mazawadi tuendelee. Lakini tuharakishe kwa sababu jamani tuna njaa.
Samani ninatangaza kabisa haraka haraka. Jamani tunatoa zawadi sio kucheza. Tuna lani kubwa, tuna watu wengine ambao turuhusu. Tutoe zawadi na tunaendelea na mambo mengine. Sio kwa kucheza safari sana. Sisi. Thank you.
Okay.
Thank you.
mutacheza hapa mutashindwa. Mwepeka kwa mnapenda cheza, shati pende. Mwacha kuchoyo, na sisi tunataka hivi ya ngoma nyumbani. Zawada zijaisha hata, kumu shanza cheza. Mwanda kwanza mpunga kidogo joto na zidi. Basi, presida, elika mbili tu. Utambio umetazali gani? Elika mbili mi. Sawa, sawa. Hata kama naona hao watu walikuwa hawajakata kiu ya mchini. Sasa hapa Bwana na zawadi ambayo imetumwa na wafuliru wote Marekani. Hii ambilope ni nzito sana. Narudia nasema ni nzito sana. Lakini msije mkanyonga mwenye ataipata hapa. Basi mnyonge. Naomba kuwe na security kwa sababu watu wakisikia nzito sana wanaanza kutoa macho. Amstoe macho. Nasema nimetumwa na wafuliru wote Marekani kwamba nikuzawadie hii zawadi kutoka kwao. Na ndio maana walikuja wanaishindikiza zawadi yao kama mtoto wao ambao umefanya jambo hili kwa siku ya leo. Basi nitaomba kwamba huyu makamu wangu akukabidhi hii zawadi ambayo imetoka kwa baba zako, kwa mama zako, kwa washangazi zako, kwa ndugu zako, yani wafuliru wote Marekani wamejikusanya kukupa hii zawadi. Pigia makofi mazuri zawadi. Ngapi? Ngapi? Ni ngapi? Chuma fungula hayo. Aniu anata ibusu. Anajibu pia. Désormais, c'est bien la guerre.
veux t'épouser. Je veux t'épouser. Le vent des marins va t'honorer. Je vais t'honorer. Je vais t'épouser, devant tes parents, je vais t'honorer. Je vais t'honorer. Ah, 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 ah. Je vais t'épouser. Ah, ah, ah. Je vais t'épouser. Ah, ah, ah. Qui a dit que la Lorraine de Gang allait tomber? Elle ne tombera jamais. Allez, bi, bi,
Yale, la guise Congolo mama na Jaiden. Chipe kiss engineer full, full, full. Chemina wedi poche de tous les animateurs congolais. Si pisa si koba ngoma pele choli. La bénédiction de la famille Koufou. Dédicace à Di. Maman Chalamwana. La rate Moutouache. Lizzie Lionzo. Maman Midiabel. Merci pour tout. Zino Sefayette. Ya Nyoche. Nyo Kalongo. Ya Josa. Le Moubasi. Ya Serge Fayette. Salut. On combat tous mais pas sur les mêmes fronts. Appelez-moi Kyrios Kujarati Détro. Attitude catholique. Tolé kaka bango nantina. Mais ça c'est pour ceux qui ne l'ont jamais connu. Jamais vu mon bonheur à moi, je l'ai dans tes bras. Tu me rends heureuse, avec toi j'ai le meilleur. Tu as ravi mon cœur, tu es toujours là pour moi. Depuis toujours, tu m'as dit toi c'est moi. Aujourd'hui, rien ne peut plus nous séparer. Aujourd'hui, c'est mon jour, vous avez parlé, maintenant c'est mon tour. Devant Dieu et les hommes, il a décidé de faire de moi sa femme. Nova Digokate, depuis le ciel s'est scellé. Il a dit c'est mon choix, je suis sa reine, il est mon roi. Je veux t'aimer, t'aimer. J'ai mis du temps à te trouver. Ton toi et moi c'est barré collé. Donc laisse-moi chanter devant papa et maman, devant ta famille et ma famille, devant tous nos amis. Laisse-moi crier devant monsieur le maire, devant nos amis et même devant nos ennemis que... Aujourd'hui c'est mon jour, vous avez parlé, maintenant c'est mon tour. Devant Dieu et les hommes, il a décidé de faire de moi sa femme. Nobody go gâté, depuis le ciel s'est scellé. Il a dit c'est mon choix, je suis sa reine, il est mon roi. Je veux t'aimer, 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 t'aimer. Ma quantique aussi tibou.
Murakoze cyane, murakoze asanzwe sana. Kwa hiyo sasa acha nikaribishe tena mshinga naye ili amalizie mambo hapa. Karibu. Nataka kumalizia. Na ninapenda kuongea sana kuhusu mila. Sipenda sana. Jamani tusikie ile tusikie no. Watu wakisha kafasi moja wakila kila watu mamileza. Sisi mila zetu tunasema hivi, mtoto akionewa baada ya siku tatu tunakwenda kumtoa nje, yaani mama yake mkwe ama jeshi ndani watamchukua, wata siku tatu tunamtoka nje, alafu tunakwenda kumtoa nje na vitu vyenye aliacha nyumbani. Na kwa sasa tunafanya hivi kwa sababu hapa tuko kituo hapa tuwezi kwa kazi. Kwa hiyo tukikaa sisi tufanye kile kingine, sisi tena vile sherehe sisi hadi siku ya tatu itakuwa ni hatari kuhusu na maisha yetu kuna kwa. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kumaliziana leo leo. Nawaza mara ya kwanza ni kukabidhi ile kazi yako. Nishukuru kila mtu alijua, kila mtu aliona kama chama. Sasa hii ni mwitu wenye alikuwa na chukachuka pale nyumbani. Sasa tuwele kwa matumizu makubatia nazo, ndio tunakuta tina kukabisi bini kama huu, mungu mkia nyumbani, mungu sikio kuchakura nini, mungu kwa hivyo ni mtu. Basi, hiyo ndio tunakuta kukabisi na hakuna sheria yoyote tutakayo ufanya ya kutoa, hivi tunamalizia kwa sasa kwa sasa. Ndio, tunashukuru sana kwa haya yote ambayo mtu anashirikizwa na mambo yake yote. Yaani hii inaonyesha ya kuwa hakuna tena ile sherehe ya pia kumtoa nje, yaani tunamalizia ni hapa hapa. Hapa ndipo wameonyesha sherehe ya kumtoa nje, kwa sababu tunakuwa na kazi nyingi nyingi, tuko na shughuli nyingi katikati ya wiki. Yaani inabaki ni kwa bwana pale kukomboa bibi yake hapa niko. Ni kazi ni kwako kijana, sogeleshe bibi yako pale umwambie akupe bibi wako. Yeah.
Let's go.